Licha ya mwakilishi wadi wa Bulapesa David Nyoro Waidhaka akuelezea mpango ya ujenzi wa barabara katika wadi hiyo, vijana wa bodaboda katika stage ya Baviria wamejitokeza kulalamikia hali mbovu ya barabara eneo hilo. Kwa majina ni Wako Kana, mkazi wa Bulapesa Ward. Ningependa kufikisha habari hii kwa gavana wetu wa Isiolo kwamba bula hii yetu iko chini sana na tunaomba usaidizi. Ya kwamba tuna mabarabara, shida barabara ni mingi sana. Tuna changamoto kubwa. Bula iko tofauti sana. Ukienda pahali kama Tuluroba, Kulamawe, Kambia Juu, Mwangaza, yani yezi fanana na bula kusema ukweli. Bula tuko chini sana. Ukiangalia upande wa barabara pia, hizi pikipiki zetu si zile za kutembea kwa barabara, zimetengenezewa lami, lakini hakuna lami huku. Unaona? Watu wanapita juu nitangwaji rough road. Unapita juu by 2 weeks mamaliza shocks. Lakini bula unakuta hata kukunyesha manzi hata kazi ya bike inakuwa ngumu. Situnomba tu tengelezwe njia. Edijabu baro wanasema rinafaa kushughulikiwa kwa kuwa tayari wanapitia saratele kufuatia pikipiki zao kuharibika mara kwa mara. Undua njia hiyo ingine itakuwa tu ni rahisi kwetu juu kazi si ya bike, tunaweza tafuta hata kazi ingine, tunaweka tukutuku moja hapa. Inatusaidia sasa, hata tuwezi tafuta tukutuku hapa juu itapita kwa njia gani. Sasa bike iko kuisha, tukutuku ndio inakula Isiolo hata. Tunataka gavana wetu bwana Ibrahim Abdi Ibrahim Guyo atusaidie tafadhali. Wakishikana na our MCA Mr. Waidhaka. Haya, hapa tunaongelea kuhusu Baviria hapa bula. Vijana wameumia, gavana ametutoroka. Toka tuchague gavana tumemuona mara moja tu. Wakati ya kura tu. Ikado na barabara pia wamelalamikia hali ya usalama eneo hilo. Pia tunaibiwa hadharani. Unakujiwa na mtu anakuambia uko na deni yangu na mimi sina deni yako na unani kaba bure tu. Security iko chini. Ikifika saa moja hapa bula risasi zinalia kama 10, 11. Huku pia wakisema hawana uwakilishi wa kutosha katika serikali ya gavana Guyo. Mmoja mwe kuja kutuambia kama amechaguliwa kama youth. Sisi tunajua toko watu wako pale wamechaguliwa. Wajatafuta hata vijana wa bula wili watatu at least Mambo inafaa watu wajuane kujuana. Juu sasa sasa hivi nikipeleka claim huko sijui ndapelekea. Sasa gavana pia tunaomba watu appointe kijana mmoja wa Bulapesa hii area yetu. Watu wamekauka sana. Huku wakilalamikia pia kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Vijana bodaboda wameumia sana. Ukiangalia upande wa mafuta, vijana bodaboda wamepandishiwa bei. Saa hii ulikuwa unapeleka mtu na 100 town ukimwambia sasa mafuta tukupandishiwa, tulikuwa tunabeba watu kama 18, sasa unakuta tumebeba mtu kama 10 hivi. Na wengine wako na familia. Si ati watu wanaendesha bike ni watu waja. Watu wengi wako na familia, ni wengi chache hawana familia. Mafamilia yetu wanatutegemea kuhusu. Lagujina ni wajumbe kama chuma.